με σκούλια νέγο πουλσάμ του. Komanda, unamjua huyu demu? Ameenda. Sijui tutapata wapi mtu kama huyo. Aki sioni tukipata mwingine. Na vile alikuwa mwanamke mrembo. Umerogwa na wanawake. Umerogwa na wanawake. Inamsifia juu alikuwa mali safi na ameenda, hata nimehuzunika. Wewe kula matiti yake tena. What? Wewe kula matiti yake tena. Jesus is Lord. Sijawahi kula matiti yake hata mara moja. Uongo. Allah. Ati uongo, kwani ulijua aje? Ukinichuguza utajua vile mimi nafanyaga. Waachana na hayo. Sasa situunde WhatsApp group, tuanze harambe. Look at this. Somebody come look at this. Sitafanya harambe. I swear before God, niende kwa kaburi. Kwa nini? Umezoea tu. Kwani sisi ndio uleta matanga? Sijui. Lakini nganga, mbona unanisumbua na mimi ndo nimechaguliwa kuwa mwenyekiti? Kazi hiyo unafanya ni ya bure. Okay, what does that mean? You are doing nothing. Sema tu uko na shida ya pesa. Mimi sina shida ya pesa mimi. We pastor unasumbua, hata mimi nimechoka. Na bado. Please, enough is enough. You better stop there. My friend, utajua haujui. Mambo yako wewe hata sitaki. Wacha niongee na titi. Nitaweka Yesu chini ni kuoneshe. Wait, did I hear you say? Nitaweka Yesu chini ni kuoneshe. I'm so sorry. Titi, nataka tuongee kidogo. Mimi niko na mkutano kwa CS size. Manze nimechaguliwa kuwa chairman wa hii arambe. Si unisaidie? Usijali, nitakusaidia. Wow, that's nice. Oh gosh. Good. Na nilikuona na dhao, si unipeni tume pamoja na yangu. Pesa yote mpaka yangu. Si ndio bro, mambo ni kusaidiana. Acha madharau wewe. Madharau gani tena? Mimi sikuja naweza kulisha mtu. Siwezi kuwa chairman tena, hata sijui haya matanga yatakuwaje. But I believe God will do something. Shara, manega, shara. God will do something na umekataa kutoa. Wacha hata mimi niuze mali zangu zote nikatoa. Haitakubalika, you are doing nothing. Hey, don't slap when I go slap you now. Na say your head good day. You are a goat. Naongea hivyo na haujatoa hata kitu. Nimetoa na mimi ni pasa. Unafikiri nilitoa ngapi? Wewe utoe. Nitakupiga kofi utaamini macho. What? Nitakupiga kofi utaamini macho. Ai!